mtazamaji wa TV Sibuka na kukaribisha tena katika kipindi cha Hoja Mwalimu Rweitama, ikiwa basi leo ni Ijumaa ya kwanza kwa mwaka huu 2013. Mtazamaji wa TV Sibuka na msikilizaji wa Radio Sibuka FM, kama utakumbuka wiki hii Jumanne tulianza mwaka huu wa 2013, na katika kipindi hiki cha kwanza cha mwaka 2013 tutaangalia yale mambo ambayo yalitokea mwaka 2012 lakini yaliibua hisia za watu wengi. Matukio mbalimbali yametokea mwaka 2012. Kama kawaida, niko na mchambuzi mahiri wa masuala ya kisiasa hapa nchini. Huyu ni Mwalimu Azaveli Feza Rweitama. Matukio, tunajaribu kuangalia mwaka 2012 na matukio yaliyojiri katika mwaka huo. Labda kama sijaendelea mbele, nimkaribishe mwalimu. Mwalimu, karibu sana katika studio zetu. Asante sana. Mtazamaji wa TV Sibuka na msikilizaji wa Radio Sibuka FM, kama unataka kushiriki na sisi katika kipindi hiki, basi namba yetu ya simu ni 0752353788, 0752353788 ndio namba yetu ya simu. Tuma ujumbe mfupi kadri uwezavyo ili uweze kushirikiana na sisi katika kipindi hiki cha Hoja ya Mwalimu Rweitama. Mwalimu, kama utakumbuka mwaka uliopita, matukio mengi sana yametokea na yaliibua hisia za watu tofauti tofauti. Kama utakumbuka, kuna matukio ya mauaji yametokea sana ya raia moja moja, lakini kuna tukio lile ambalo lilisababisha watu wengi kupoteza maisha. Tumeona matukio ya kisiasa, hukumu mbalimbali za kesi za uchaguzi zimetolewa, rufaa zimekatwa. Hayo yote ni matukio ya mwaka 2012. Na tumejifunza katika matukio hayo, lakini vile vile matukio mengine yaliathiri jamii, mengine yaliathiri mmoja mmoja. Kipindi chetu cha leo tutaangalia matukio hayo ya mwaka 2012. Na tayari nimeshamwambia mtazamaji na msikilizaji, niko na Mwalimu Rweitama hapa. Baba Mwalimu, tuanze kuangalia mwaka 2012 katika kipindi hiki cha kwanza kabisa kwa mwaka huu 2013. Asante sana ndugu mtangazaji. Huo mwaka uliopita ulikuwa ni mwaka wenye matukio yenye msisimko, lakini yenye viashiria vya huko mbele tuendako, tutakwenda vipi au tutahitaji tufanye nini tusije tukatumbukiza hii jahazi ambayo ndio nchi yetu kwenye mtaro au kwenye mwamba, tukakwama, tukagota, tukazama. Kwa hiyo labda ningetamani tuanze kwa jambo zuri, yani ambalo lilikuwa ni kuanza rasmi kuteuliwa wajumbe wa tume ya rais ya kusimamia mchakato kuandika katiba mpya. Wajumbe nafikiri ni wangapi kutoka bara? Wajumbe 10 nafikiri, na ni 15 au ni 15 kutoka bara na 15 kutoka Zanzibar, kutoka visiwani. Kutoka Zanzibar, maana kiswani unaweza wakasema unaingiza na Kirwa. Kutoka Zanzibar, na sekretarieti yao na kuanza na kuwa na budget na nini. Kwa hiyo mimi nafikiri hii ni tukio ambalo ni muhimu sana katika nchi, kwa sababu huko nyuma miaka miwili kabla ya mwaka jana 2010 kulikuwako uchaguzi na vyama vilijinadi kwa kusema mambo yepi vitafanya kama vikichaguliwa. Na chama cha upinzani kikuu Chadema walikuwa wamesema wao siku 100 za kwanza za utawala wao wangeanzisha mchakato wa kuangalia juu ya katiba iliyopo na kuitengeneza kuiandika katiba nyingine. Na chama tawala wakati ule kikuwa kijaona umuhimu wake, basi mwishoni mwa mwaka kabla ya mwaka jana 2011 ikakubalika, hiyo ikapitishwa hata sheria bungeni ya, na kwa hiyo mwaka jana mwanzoni ilikuwa ni utekelezaji wa maamuzi yaliyotolewa bungeni mwaka uliotangulia 2011. Kwa hiyo ilikuwako bado mabishano yanaendelea kuhusu mchakato wenyewe na unasimamiwaje, lakini walau ulianza. Kwa hiyo hiyo ni jambo zuri. Na tangu wakati ule nchi nzima neno la tume ya katiba
linasikika kila mahali, na vituko vin mambo ya ajabu ajabu, mambo mazuri, mambo ya kuzunisha yameendelea, lakini yote ni katika kusema wananchi wamepewa fursa, wananchi wa Tanzania wamepewa fursa ambayo hajawahi kutokea, kwa sababu huko nyuma ni wanasiasa wachache walishiriki katika michakato ya kuzungumzia juu ya kuandikwa kwa katiba, kwa sababu kabla ya uhuru katiba iliandikwa na wale waliokuwa wanapigania uhuru wa viongozi wao. Na wananchi sidhani kama walishirikishwa moja kwa moja. Na kulikuwa kwa mabadiliko katikati hapo, na ambayo vile vile yalishikisha wanasiasa zaidi. Sasa kwa safari hii imewekwa tume inayozunguka nchi nzima ikiweka taratibu maalum wa kusikiliza hoja za kila mtu, kila kundi. Kwa hiyo ni fursa moja nzuri sana, na mambo yanayoibuka ni mengi, na nafikiri hili ni jambo ambalo ni tukio moja ambalo la furaha, la faraja. Vile vile kulikuwa kubishana bishana hapo mwanzoni kwamba nani, labda watu wengine watasusia, lakini mwisho wa siku, kwa sababu serikali na yenyewe ilikuwa sikivu kwa jambo hilo, ikalegeza mambo, ikafanya kila mmoja aweza karidhika, walao aweza karidhia mchakato uanze. Kwa hiyo hiyo matokeo ya mchakato hiyo, labda kwenye kipindi kingine wiki ijayo tutazungumza kwa undani swala hili la katiba na tume ya katiba, lakini walao jambo lenyewe limeanza, na ni jambo la faraja, na ni tukio moja linaloelekeza mawazo ya Watanzania mbele ya safari itakuwaje. Kwa hiyo ni tukio zuri ambalo kama ninavyosema hoja ni kwamba hii ni tukio ambalo linaelekeza macho ya Watanzania kwenye safari ya miaka 50 ijayo. Ni hoja ni kwamba ni tukio ambalo ni kiashiria cha mambo mema kuweza kutokea kama mchakato wenyewe utaenda kama unavyo, kama watu walio wengi, kama walivyo, kama walivyo walio wengi wanavyotarajia uende, kwa sababu waliopanga wanaweza kama wamepanga mambo mengine, lakini nazungumza juu ya walio wengi wanatarajia iweje. Kwa hiyo inawezekana wale walio wachache wenye mabavu na wenye maguvu wanaweza kuwa na mapango mengine, lakini hiyo tutazungumza kwenye kipindi kinachofuata. Tunachosema ni kwamba umeanza, na kwangu mimi muhimu ni kuwahimiza Watanzania wote watoe maoni yao, wazungumze, watumie nafasi hii kuzungumza, watoe dukuduku zao zote, na asiwepo mtu wa kuambia kwamba yani hii haihusiki. Mwingine nilimsikia anasema kwamba yani mbona watu wanavaa nguo fupi kwenye mchakato wa katiba inahusikaje? Ninasema hapana, huyu labda anazungumza juu ya utamaduni. Kwa hiyo anazungumza juu ya utamaduni wa Tanzania ni upi? Kwa hiyo hino labda anataka na wenyewe utafisiriwe kwenye katiba. Kwa hiyo kila jambo linazungumzwa na wananchi, kila watu wanaotaka kuzungumza. Kuna wengine kama wenzetu Zanzibar wakaanza kuzungumza mambo ambayo wengine wamewashtua sana, wanapozungumza juu ya nchi mbili kushirikiana kuwa na muungano wa katiba wa mkataba. Kwa hiyo watu wengine wakawa wanatafuta labda kuwanyamazisha, lakini mimi nafikiri viongozi wamefanya sahihi kusema kwamba ni waache wazungumze. Hata na wale wanataka kuvunja muungano, ni nafasi yao sasa hivi kuyazungumza, ili mradi wanazungumza hiyo kwa amani na kwa utulivu, na bila kuwashinikiza watu wengine ambao wanataka labda muungano uendelee. Kwa hiyo nafikiri hii ni jambo moja muhimu ambayo labda ningesema haya mengine ambayo tutayazungumza yako mengine ni yanafanana kama hili yenye kuashiria jambo jema, afya njema ya taifa huko mbele ya safari, lakini yako mengine ni ya kuhuzunisha. Mimi ningependa tuzungumzie haya ya kuhuzunisha zaidi, kwa sababu tayari tumeshaona jambo jema, lakini nina imani kabisa jambo ambalo la kuhuzunisha lazima tutahitaji kufundishana, kukumbushana kwenye hilo jambo, kwamba jamani, mwaka uliopita hili lilitokea, lilituhuzunisha sana na lilisababisha pengine watu wengine kupoteza vitu fulani. Sasa katika mwaka huu 2013 pengine tufanye nini au tufanyaje ili kitu kama kile ambacho kilitufanya sisi wa Tanzania tuwe katika hali ya simanzi kwa kipindi kirefu.